devil knows the one who knows God. Shetani anajua yule ambaye anamjua Mungu. Ah! Ndio. Do you know the word of God in you is like a fire? Unajua neno la Mungu ambalo liko ndani yako ni kama moto? Let me ask you a question. Nikuulize swali. If you find a lot of flies sitting on a stove. Ukipata hizi nyingi zimekaa kwa stove. How do you make them disappear automatically? Utafanyaje siondoke? Ukijaribu azitaenda. Sitaenda starudi tu. Don't bother with the flies. Sasa usishangala masumbuke na hizo miti. Akisha ka stop, wana vile zitatoweka. Yule hata toweka na machomeka. Na ukitaka umbu iondoke kwa rumu. Umbu. Ukitaka iondoke kwa rumu. Hapana jukua rumu. Na kugoma utaribu. Ama kugoma na mikono. Yani sinagoyama tu inavuma uku uko pingini. All you need to do is to create an atmosphere that mosquitoes cannot survive. Hali ambao hizo umbu asista imili, asista weza kukaa pale. And you just press doom. Ni doom tu, unafulisa tu. Unaenda tu kukaa. Unaenda kukaa na zonda sinato. Kwa hiyo ya mosquito kutafuta the closest opening to disappear. Umbu zitatafuta mahali pale zitatoka nje. If you want demons to flee, kama unataka mapepo yaondoke, that book in your hand, kitabu hicho kiko mikononi, get that word out of the book, pata hiyo neno kutoka kwa kitabu, put it in your mind, iweke katika mawazo, memorize it until it gets in your spirit, some kila wakati tafakari mpaka lingine, and every devil will find to run away from you.